hatari. Asanteni wananchi wa Ngong, baba amerudi, baba amerudi. Mna furaha, mna furaha. Nataka muweke mabango chini, wekeni mabango chini na muwache vuvuzela, weke mabango chini. Hayo picha yote nimeshaziona, wekeni chini mabango ili tuonane ana kwa ana. Baba amerudi kupiga mbio na mgambo. Mbio na mgambo ikilia, kuna jambo iko. Baba ametangaza kwamba kumepambauka, kumekucha. Jogoo shawika mara tatu, amkeni twende kazi. Mko tayari? Mko tayari? Tulitangaza harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya. Ukombozi ya kwanza ilileta uhuru, ya pili ilileta katiba mpya, ya tatu ni ya misheni ya kiuchumi, ni ya vijana na akina mama. Vijana, mko tayari? Ngapi wako tayari nione kwa mkono? Sisi kama Azimio la Umoja, One Kenya, tumesema adui wetu wa Kenya ni nne. Ni ngapi? Ujinga, ugonjwa, na umaskini, na ufisadi. Tumesema ufisadi ni adui mkubwa ya Wakenya. Bila kuua ufisadi, Kenya haiwezi kuendelea mbele. Tutanyonga ufisadi. Sawa. Pili, kwa upande wa ujinga, tumetangaza kuanzia mwaka ujao kila mtoto ambaye amezaliwa katika taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, atakuwa na fursa sawa kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary, mpaka chuo kikuu. Hakuna karo tena, hakuna karo tena. Sawa. Hakuna mambo ya school fees tena. Sawa. Watasoma kulingana na kipawa chao ya Mwenyezi Mungu, na kimaliza masomo yao watapata kazi wa maana, kazi wa maana pale ambao watapata mshahara mzuri kuinua hali yao ya kimaisha na kusaidia wazazi wao. Hapana kazi ya kusukuma wilbaro. Mekataa wilbaro? Wangapo mekataa wilbaro nione kwa mkono. Halo, mekataa imi? Unaona, nataka wale jamaa waone, anaye macho na anasikia na. Tumesema wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao binafsi, tutafungua hazina mpya pale ambao wanaanza kwenda kukopesha pesa na walipe chochote mpaka baada ya miaka saba. Tutasaidia vile vile wale watu wa jua kali, wafanya biashara wa jua kali, tutainua hali yao ya kimaisha. Jua kali na bodaboda watapata mkopo kwa gharama ya chini. Sawa. Hiyo ni yetu, naitwa drone.
Inapiga picha yenu, inapeleka Amerika, inapeleka Ulaya, inapeleka Australia. Salimu watu wa Amerika. Salimu watu wa Amerika. Tumesema jua kali tutawapatia shahada na jitihada. Tafadhali weke nimeona lengo na nani wawekeni chini. Tafadhali vijana, wekeni mabango chini. Tumesema ati tutawapatia hawa watu shahada ya jitihada. Inaitwa recognition of prior learning. Watu wa jua kali kutambua ujuzi wao. Yeye mwingine anajua kuchoma chuma, yeye ni welda. Mwingine ni mechanic. Mwingine ni plumber. Mwingine ni electrician. Mwingine ni seremala. Mwingine ni mwashi na kadhalika, sio? Tunawapatia shahada ya jitihada ambayo inatambulika na serikali, wanaweza kupata kandarasi ya serikali. Sawa? Mliona vizuri? Wale walimu ambayo wamefuzu na wajapata ajira, tutawapatia ajira yote, walimu wote, ili watoto wetu wapate elimu sawasawa kwa shule zetu. Sawa. Alafu kwa upande ya matibabu, watu wetu wengi wana shida kimatibabu, sio? Tunaleta mpango mpya unaitwa Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care itahakikisha kwamba vituo vya matibabu ziko karibu na pale wananchi wanaishi. Na ndani yake kuna dawa, kuna daktari, kuna manases. Kina mama, wazee, wote watakuwa chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa, serikali itawalipia, ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Sawa. Inaitwa availability, accessibility, affordability. Sawa. Unaunga mkono? Tutaangalia mambo ya miundo msingi. Barabara zitajengwa sawa. Hii barabara kutoka Karen Shops mpaka Ngong hii. Kutoka hapa Ngong, pitia hapa mpaka Kiserian. Kwa kona baridi, itakuwa dual carriageway. Sawa. Umelewa haya? Kwa upande mwingine, hawana mapato yoyote mafukara, sio kwa sababu ya chaguo lao. Saa ingine watoto wanalala na njaa. Chini ya katiba mpya, hatutaki Mkenya yoyote alale na njaa. Inaitwa Social Protection Program, kama vile inafanyika kule Amerika, kule Ulaya, kule India, kule Brazili. Kila jamii kama hao watapata msaada kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Sasa
Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Alafu? Hello? Kuna wale wa mama ambaye wana watoto hawana mabwana. Single parent mothers. Sisi tunajua hawa. Mwingine bwana yake alifariki. Akawacha yeye na watoto. Yeye ni mjane. Mwingine alikosana na bwana yake. Bwana amechukua bibi mwingine, amebaki na watoto. Talaka. Mwingine alidanganywa na kijana. Nakupenda sana, nitakuoa. Tuendelee kufanya kazi. Ukafanya kazi, mtoto imetoka, kijana ametoroka. Hello. Hiyo ni ungwana. Hiyo ungwana. Hawa mama wanahangaika sana. Wanapata shida. Na watoto yao wanapata shida kwa upande wa elimu, sio? Watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba na mama. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Hello? Hello? Sababu ya saa, tafadhali. Kwa sababu, niweka chini kidogo. Kwa sababu ya saa, nataka niite watu wengine hapa waongee na nyinyi haraka haraka. Sawa sawa? Kwanza nataka kuleta mama. Mama Martha Wangari Karua. Hamjambo huko nyuma. Nimeona mnasikia. Asanteni, mmetoka kwa pujo na tumefurahia sana. Kwa vile baba ameongea, nitanena machache peke yake. Tafadhali tuweke mabango chini, mwenzako aweze kuniona. Asanteni. Mimi nataka kusema uchaguzi huu, chagua ile timu unaweza amini. Chagua wale uko na uhakika wakikuahidi watafanya. Na timu sio mbili, timu ni moja ya kuaminika na ni timu ya Azimio ikiongozwa na Raila Amolo Odinga. Angalia. Tuweke mabango chini tafadhali. Mabango chini. Lazima uangalie ukiajiri mtu kama ni mwaminifu na kama anaweza kazi. Ukiangalia rekodi ya kinara wangu, utaona wakati alikuwa waziri wa barabara, alikarabati barabara zetu na akaanza mijengo mpya na michoro mpya. Leo hii hakuna town kubwa ya Kenya haina barabara ya gorofa. Hiyo michoro yote ni ya engineer Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo, hello. Kwa hivyo tunaelewa ni mchapa kazi. Tunaelewa ya kwamba ndoto zake zote, akiwa ndani au nje ya serikali, ndoto zake ni kuinua maisha ya Mkenya. Kwa hivyo tunamuamini na ndivyo niko nyuma yake. Ukituangalia sisi, uangalie Martha Karua, uangalie Kalonzo Musyoka na wengine. Wale wote tulikuwa kwa serikali ya Rais Kibaki, mawaziri wote watenda kazi, wako nyuma ya Raila Amolo Odinga. Halo! Wale wapinzani wetu, ukiwaangalia na wengine wamekuwa kwa serikali, hakuna
sifa ya kazi yoyote wamefanya. Ile iko ni wananchi wakipiga duru mali yao imepotea. Tunasikizana? Huwezi ukapatia kazi mtu ambaye hataelewa kazi. Hawa wapisani wetu tunakubali ni ndugu zetu, ni wa Kenya. Lakini wewe mzazi kwa boma yako ukiwa na watoto wako kadhaa, pengine wanne, pengine wasita. Wewe unaelewa ni mtoto gani huwezi tuma na pesa isipotee. Kwa hivyo hata kama halo hata kama hawa ni ndugu zetu, kama wazazi msipatie mtu kazi ambaye hawezi. Na ndio nimemwambia usipoteze kura yako. Kura zote ziende kwa kikapu ya baba na mama. Ya mwisho, baba amenipatia kazi ya mgombea mwenza, na tukifaulu, na Mungu tusaidie na wananchi mtupigie kura. Tukifaulu, nitakuwa waziri wa haki na masuala ya kikatiba. Halo. Kwa hiyo ofisi, kazi ya kupambana na wafisadi, kusaidia baba ndivyo tulinde pesa yenu iwafanyie kazi, itakuwa kwangu. Na mimi unanielewa, masaa ya kazi hakuna kucheka au kucheza. Halo. Kwa hivyo tutalinda haki ya kila Mkenya. Serikali ya baba sio ya fitina. Hakuna mtu tutaonea. Sheria itakuwa sawa, awe ni mtoto wangu, dada yangu au mpizani wetu. Tumekubaliana? Wapizani wetu waambiwe wasibabaike, tutawachunga vile tutachunga Wakenya wenzetu. Mutatupatia kura? Onyesha kura ya baba na mama. Onyesha. Asanteni sana. Ukumbuke, halo, ukienda kuchaguana, tafuta rangi ya asimio ya blue, tafuta picha ya baba. Na mambo ya unga, baba ameahidi kuleta bei ya unga chini. Bei ya chakula chini. Ndivyo Wakenya wote waweze kujisaidia. Barikiweni sana. Haya. Sasa Stephen Kalonzo Musyoka. Ambaye hawana mapato, kama kuna njaa na chochote, kila mwezi watapata shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Nataka vijana wafanye kazi ya maana, sio kazi ya kumkuma wilbaro. Mabango na vuvuzela chini tafadhali. Usiku umeingia, ningefurahi tungefika hapa saa 8. Je, mumefurika watu wa Ngong? Mjipigie makofi. Uwanja wa Ngong ni uwanja wa kihistoria. Yaani kama kuna maswala magumu, mkutano wa Ngong huwa unakata kauli. Na naona leo mekuja kukata kauli, kusema rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni Raila Amolo Odinga. Hebu niona tena, weka mkono. Na umesikia kwamba bei na gharama ya maisha yako juu zaidi. Yule anaweza hii kazi ni ndugu Raila na Martha Karua. Tunaelewana? Wengine ndio wamekuwa sababu ya gharama ya maisha kwenda juu kwa sababu ya ufisadi.
Na kwa sababu ya wakati kwenda mno, mimi Stephen Kalonzo Musyoka na washukuru sana Masai. Enda soba Vogi, enda soba Wakikuyo Murienga, Akamba Mwazeo. Mimi napenda wa Masai, mimi napenda wa Masai. Wakati likuwa tujaungana na Raila, nilikuwa memteua Andrew Sunguli awe kama Martha Karua wangu. Wenua mkono Andrew. Eh, hey, yule pale. Kwa hivyo mimi sasa na Sunguli tunasema ni Raila Amolo Odinga. Na kwa sababu ya wakati, naona sasa nipatie Junet. Thank you. Haya, Makajado ye. Wacha tumwalike sasa waziri Tobiko, yuko hapa, aje wasalimie. Haya, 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 haya. Nionyeshe wapi kura ya baba na mama? Kura ya baba na mama? Kura ya baba na mama? Mnajua baba na mama wapinzani wao ni kina nani? Mnajua wapinzani wao ni kina nani? Moja anaitwa Arab Mashamba. Mnajua, sema Arab Mashamba. Arab Mashamba ni kufanya nini? Ananyakua mashamba zenu. Ananyakua mashamba ya umma. Na msaidizi wake anaitwa Rigathi. Haya, mumekataa. Mumekataa Arab Mashamba na Rigathi, munionyeshe kwamba mumekataa. Sema mtu mekataa. Asanteni sana. Haya, daktari kadi yenye kwa hapa. Sawa. Hapana. Weka chini. Haya, tumeona. Haya, tumeona. Tumeona. Sawa. Sawa. Haya. Sasa hebu nione watu wa Ngong. Hebu nione kura ya baba na mama. Kura ya baba na mama. Baba na mama watashikilia hii nchi vizuri. Halo? Halo? Tutulie kidogo, tutulie vijana hapo. Tunasema baba na mama wataweka Kenya yetu iwe sawasawa. Na tutaweka baba na mama waingie State House. Waingie wapi? Na Ngedienyi ataingia governor amalizia hii stadium, namalizia hapa. Nasema tufanye. Hello. Haya, vijana, tumesikia vijana. Tunataka siasa ya amani hapa Kajiado, na tunataka kuhakikisha kwamba makabila yote yanajumuishwa kufanya siasa ya amani. Na mimi nikiingia kama governor, nitatengeneza hii stadium. Na hapa niko na mheshimiwa Manje. Niko na mheshimiwa Manje hapa ambaye ni naibu wangu. Tuko na mheshimiwa Sakuda. Mheshimiwa yuko hapa. Mheshimiwa Sima yuko hapa pia. Asante baba pote. Haya, tutulie sasa, tutulie sasa. Nataka kualika Senator Pareno, yuko hapa, njoo ange. Kono juu. Wanakajado mpo, Ngong mpo. Nataka kuona salamu za baba. Nikisema baba, munasema the fifth. Baba, mama. Mimi ni mheshimiwa Pareno.
nominated senator ambaye anatafuta kiti ya senator Kajiado County. Mungu awabariki. Nataka kuona kura ya Lengu. Lengu! Lengu! Asante. Haya, Senator Sakuda yuko hapa. Haya, haya, haya. Haya, haya. Raila Raila! Mother Mother! Ngong tumesema leo baba na mama ametosha. Wapi mikono ya baba na mama na Sakuda kwa Senate? Sakuda kwa Senate. Sakuda kwa Senate. Moja, dakika moja. Nikisema baba the fifth, mnasema State House. Baba the fifth. Baba the fifth. Basi mimi naitwa Tito. Natafuta kiti ya women rep, si mtanipatia? Good. Vijana mpo? Vijana mpo? Kwa majina ni Gideon Toyumasi, natafuta kiti ya senator katika tiketi cha Wiper. Na nasema hivi kwamba baba the fifth tupeleke State House pamoja na mama. Vijana tukae sawa sawa. Dakika moja. Comrades power! Comrades tibim! Raila tibim! Raila chalala! Mama tibim! Mama chalala! Mimi naitwa Simayai Rakita. Natafuta kiti ya kina mama. Raundi tunasema Minji Minji ametosha. Sindio? Minji Minji mama county. Asanteni. Wanangong oe! Wanangong oe! Naitwa Jennifer Moinket, candidate wa ODM, women rep Kajiado mtarajiwa. Jina na pale. Baba, baba, Seraus, Gedianya County, wale Simel Kajiado West, asante. Jina pale umesimama. Vijana oe! Mimi naitwa George Yogo, Kajiado North Constituency, chama cha ODM. Hamjambo! Mimi naitwa Mbote kwa wote, kiti cha mbunge Kajiado North. Na mimi ndio naongoza Wakikuyu wote hapa Kajiado North. Wamama wale Wakikuyu wako hapa. Mother amefika nyumbani, nataka mpigia gemi moja moja. Biri! Tatu! Negadhiru! Kimaisha! Katika moja, pali mesimama na wewe. Wananchi oe! God is good! Baba tialala! Baba tialala! Kijenge oe! Kwa majina naitwa Halima Sharif. Natafuta kiti ya women rep, independent candidate. Nasema baba tosha. Baba nama? Na mama. Jina na pali umesimamba peke yake, tafadhali. Jina Moses Konana, MP Kajiado West, ODM. Na tumesema ni Lengu. Kakuta Maimai, nasimama Kajiado East, MP Raila Tibim. Lengu Tibim. Parsimei Getao. Baba juu, Parsimei Getao anasimama mbunge na Jubilee Kajiado North, asante sana. Asante sana. Jina pali mesimama. Watu wa Kajiado North, amjambo. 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 Mimi ni Sankok Teka, natafuta kiti ya Kajiado North. Jina pali. Oye, huu ni Mato, Martin Kememia, natafuta kiti ya MP Kajiado North, asante. Haya, mheshimiwa Peter Kenneth, njoo uongee na watu bwana. Mkae chini bwana. Mkae chini. Haya, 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 haya. Gongo ye! Gongo ye! Baba anatosha. Tosha. Nione jeshi ya baba. Jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba. Iko watu wa mlima hapa. Kore yake koyo goko. Mwe goko. Haha ne hotore.
Ha baba na mama ne oto Rakore anogwo torau Tue hamwe Tue kitu kimo Tarehe tisa mimi na wasihi Damoria na iteo Mweri kenda Wakanana Kura shiode Raila Azimia Azimia Raila Raila Mama Mada Kedienya Kedienya Manje Manje Basi mimi kama mbunge wa area hii Nataka kuchukua nafasi hii Kuwakaribisha nyote hapa Na tuzasema wakati huu ni wakati wa Raila Amolo Odinga Amejaribu sana na wakati huu tumpatie Ni kweli Pia hapa kwetu tunataka tupatie kedienye Amaliza hii stadium iko hapa Asanteni sana mbarikiwe Vijana hoye Vijana hoye Vijana wa kaunti wa Kajiado wamesema ni baba na mama. Martin Moshisho naibu wa gavana wa Governor Joseph Ole Lengu. Asante. Haya Suleiman Chabal dakika moja mwisho. Tumalize na Suleiman Chabal sasa. Anachukua anaweka wa. Kajiado hoye. Kajiado hoye, baba hoye, mimi naitwa Shabal natoka Mombasa. Na watu wa pwani wote, wamesema baba tosha. Kajiado munakubali baba tosha, tuone mkono wa baba, asanteni sana. Aya baba waje tufunge mkutano sasa kirasmi, tufunge mkutano. Kono juu, kono juu, kono juu, kono juu, kono juu, kono juu. Hello, vijana. Tamadhali, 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 tamadhali. Vijana, mimi nataka mkubali kwa wanajeshi wa baba. Mko tayari kwa wanajeshi wa baba? Wangapi wako tayari kwa wanajeshi wa baba nione kwa mkono? Hello, kwa wanajeshi wa baba Paka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Munazo, wangapi wako nao nione kwa mkono. Basi, wache ni bubuzela, wache bubuzela. Wache bubuzela na weka mabango chini. Weka mabango chini. Weka mabango chini. Weka mabango chini. Weka hiyo chini watu wa nyuma wanione. Weka chini ya watu, weka chini. Sasa, sikizeni kwa makini. Sikizeni kwa makini. Tarehe tisa, mwezi wa nane, alfajiri, baba kama mjeshi mkuu, atatoa amri kwa jeshi lake. Atapiga parapanda, kusema kumepambauka. Itakuwa namna hii. Jeshi get together. Jeshi forward march. Jeshi about turn. Jeshi fire. Vijana fire. Vijana fire. Vijana fire. Vijana fire. Vijana fire. Vijana fire. Gonna fire! Gonna fire! Gonna fire! Gonna fire!